Kosi ya kababa wana wa. Mimi pia nitaanza na ati server zikifunguliwa. Server zikifunguliwa. Nani atakuwa president? Hata hata Sudi ndiye hajasoma na ukiuliza Sudi hiyo kitu. Ukiuliza Sudi. Hiyo kidana kuleo Sudi anajua. Sisi tutataka kujua wanajeshi watakuwa watasikilia chicha haja yetu kubwa. Ni Raila Amolo Odinga akuwa president. Hiyo tu peke yake. Sisi tutaki kitu kingine. Sava zifunguliwe. Zifunguliwe. Raila Amolo Odinga ndio president. Mwenye tunajua. Hata saa hii mtiani, ulize mtoto mdogo, president ya Kenya ni nani? Watoto wote wataanguka. Watasema ni Raila Amolo Odinga. Hata ulize mtoto mdogo, president ya Kenya ni nani? Raila Amolo Odinga. Juu wanasema ati, ati watakuwa wameanguka. Amepita. Juu, kwanini nasema hivyo? Kwanini nasema hivyo? Watu wa Mount Kenya wanasema ati ndio wakikui wasikunywe pombe. Ati wachukue picha ya Raila Amolo Odinga. Waweke kwa changa. Ndio watu wasikunywe pombe. Sijui ni wakikui, sijui wakikua gani wanaongelea. Kama wakikui ninajua ati pombe, picha ya Raila, walai watakunywa. Watakunywa hadi Raila. Mambo ya Omanga. Omanga alimangwa jana. Omanga alimwangwa kama jina yake. Na kuna matako mbaya. Unasemaga Mount Kenya. Matako ya Omanga kitoa nguo, hili ndio Mount Kenya. Nimesanga asubuhi na mapema. Nasikia kitu imeja kusema ting ting. Nadhani ni pesa. Kuangalia kumbe ni matako ya Omanga. Na mwenye alifanya hiyo kazi. Ulifanya kitu wa maana sana. Juu serikali ya William Samoei Ruto. Nakumbuka watu wa kampeni. Wakati wa kampeni. Wa mama wote wa UDA walikuwa na mimba. Walikuwa na mimba. Abu niambie serikali ya Azimio. Serikali ya Azimio. Serikali ya Baba Raila Amolo Odinga. Ukipata uko na mimba, send. Send direct. Sisi tunajua tunafanya nini. Tunajua tunafanya nini. Omanga. Venye alimangwa. Jana. Na sijui wewe jamaa alitumia dawa gani. Alimkula, akamchukua vitu, matako yake kwa hiyo. Na mambo yako, na huyu jamaa ni mjanja. Pia, na mwenye anafanyaga hizo tabia ni Sonko. Unapenda pale ni Sonko alimkula jana. Hizo ni tabia za Sonko, sio mtu mwingine. Hiyo ni ukweli ya Mungu. Hata mimi ukuniliza nani alikula Omanga jana. Ni Sonko. Sio mtu mwingine. Sio mtu. Aone ende kuna hiyo tabia. Na tunaweza hesabu watu 10 yenye Sonko asai kula. Tunaongeza Omanga wa 11. So Omanga mambo yake iliisha jana. Na mimi sijui ni wakisi wote ama ni Omanga tu kuna tabia peke yake. Sasa nikimalizia. Baba Raila Amolo Odinga amesema vizuri. Osava zifunguliwe. Zisifunguliwe. Jesi wachukue Kenya, wasichukue Kenya. Haja yake kubwa ni Raila Amolo Odinga apewe haki yake. Sisi hatutaki kujua. Na sisi kitu Raila Amolo Odinga amesema ni final. Kitu Raila Amolo Odinga ni akisema fukuza bibi Omosh na fukuza hata sasa. Ukweli mimi kitu Raila Amolo Odinga amesema sitaki. Hata sasa Raila Amolo Odinga niambie Omosh usikuje kwa bunge la kaa kwa nyumba wiki moja usikule. Walai nitakufa kwa nyumba. Sitakula. Kitu baba amesema ni final. So
Sisi kama watu Azimio, kama kave nye muna tujua, Raila kisema left, tuko left. Akituambia ni right, tuko right. Kila kitu yenye Raila, hata kama ni uongo. Hata kama Raila muna sema ni uongo. Hiyo sisi tunajua ni ukweli. Asante.